Je, injili ya Wakristo walalao mautini itafanywaje akija Kristo? Je, injili ya Wakristo walalao mautini itafanywaje akija Kristo? Miili ya Wakristo waliokufa itayushwa atakapokuja Kristo kulichukua kanisa lake, na itafanana na mwili wake wa utukufu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 kufikia 21, ama Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 52, ama Waefeso wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Je, injili ya Wakristo walalao mautini itafanywaje akija Kristo? Je, injili ya Wakristo walalao mautini itafanywaje akija Kristo? Miili ya Wakristo waliokufa itayushwa atakapokuja Kristo kulichukua kanisa lake, na itafanana na mwili wake wa utakatifu. Itafanana na mwili wake wa utukufu. Miili ya Wakristo waliokufa itayushwa atakapokuja Kristo kulichukua kanisa lake, na itafanana na mwili wake wa utukufu. Thank you. Let me meet Adele today tomorrow.